hali ya filamu za kibongo inazidi kupanda na inatia moyo hasa kuona filamu za kibongo zinakubalika zaidi na zaidi kila siku Afrika nzima. Ni kweli usofichika kwamba filamu za kibongo zinaendelea kujizolea mashabiki hasa katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo DRC Congo, Rwanda, Burundi, Zambia, Afrika Magharibi na hata ya Kusini. Karibuni sana katika kipindi chenu murwa cha Bongowood Access. Mimi ni mtangazaji wenu Peniel Mungilwa, or you can call me Penny. Well, Bongowood Access ni kipindi maalum kinachokupa wewe mtazamaji access, yani fursa ya kujua kiundani tasnia ya Bongo Movies kupitia waigizaji wake na wadau wengine. Tutaweza kukuletea celebrity interviews, behind the scenes, habari za filamu na mengine mengi. Pata bisi zako na kinywaji, kwani Bongowood Access ndio inaanza. Natoka huku ninapokwenda, ninaporudi utashika tabia yako, usubiri wewe. Zita! Claudio. Nitakukumuta. Kutana na Isa Musa, aka Cloud 112, ni muigizaji, director, producer wa Bongo Movies, na vile vile ni mfanya biashara. Cloud alizaliwa Juni 13 mwaka 1972 huko Zanzibar. Cloud, nyota yake ni mapacha au Gemini. Mpaka sasa, amekwisha fanya filamu 35, zikiwemo Shahada, Selo, Toba, Ukiwa na Basilisa. Unapozungumzia wasanii nyota wa filamu hapa nchini, basi hutoacha kumtaja Cloud 112, ambaye ni msanii aliyefanikisha kuchangia kukua kwa fani ya uigizaji kwa namna moja au nyingine hapa nchini. Ndio maana basi wiki hii Cloud 112 ndio aliyetupambia safu yetu ya kutana na star. Msanii huyu hakuibuka ghafla kama wengi wanavyodhania. Mwenyewe anasimulia safari yake ndefu ndani ya tasnia hii. Kwa Cloud, kulianzia na uigizaji. Sasa safari yako, naomba tueleze ulianzaje kuigiza. Before nilianzia maigizo kutoka nikiwa shule. Na kipaji hichi nilikipata kwa sababu mimi nilikuwa na upeo wa kutunga mimi mwenyewe toka nikiwa niko shule. Nakumbuka tungo yangu ya kwanza nilitunga, ilikuwa inasema na ndege wangu jina Tirianga, ndege nampenda kama komamanga, kidomo chake cha rangi meno ya kupanga, sitoa charumba nikafuata charanga. Ya pili ilikuwa inasema mbuzi kibeberu, unalilia nini? Unataka majani si hayo hapo chini, unataka si hayo inakuhusu nini? Kuingia katika mji wa watu bila pasipoti utaumia. Na ya mwisho nakumbuka hii nilijitungia mwenyewe. Ilikuwa inasema nyumba ya makuti mwenyewe kwa sasa siitaki, nitajenga yangu niitie bati, nilivo kijana Claudi sikosi bahati, ukibana usibane, Peni ndiye wangu wa zati. Karibu sana. Mtazamaji, naamini umeweza kujua mambo mawili matatu kuhusu Cloud 112 ambayo hukuyajua kabla. Usibanduke, kwani Bongowood Access inaendelea kukupa burudani zaidi. Wote tunamfahamu Arnold Schwarzenegger hasa kwa wale wapenzi wa sinema za action. Kifupi, Arnold ni Australian-born American actor, film producer, mwandishi, philanthropist, mwanasiasa na former professional bodybuilder. Arnold maarufu kwa movie zake kama Batman and Robin, Commando and The Terminator. Je, wajua kwamba katika movie ya The Terminator 2 Judgment Day, Arnold alilipwa takriban dola 21,429,000 sawasawa na milioni 35 za kitanzania kwa kila neno moja kati ya maneno 700 aliyoyasema. Basi kama wewe ni mtu wa mahesabu, kazi kwako. I will be back.